guys, mambo vipi? Karibuni tena. It is Hello Style. Channel yako pendwa na nzuri kabisa kwa ajili ya mishono classic kila siku. Subscribe na mpango mzima mpenzi mtazamaji, tafadhali subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kujoin nasi kila siku tunaposhare design nzuri kabisa na pendwa za mishono kadha wa kadha utapata kujionea hapa. It is Hello Style. Tafadhali subscribe na angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea vitu pambe na classic design mpya za kisasa kabisa. Na leo nimewaletea video nzuri kabisa, ni design za guberi, kaftan au boubou. Mishono ni mizuri sana, design ni nzuri, design mpya na za kisasa kabisa. Unaweza kujipatia hapo na kupata muonekano wa kisasa zaidi. Natumai utaenjoy kuangalia video hii mpenzi mtazamaji. Na tafadhali angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kuona design ipendwa nizokuleteeni siku hii ya leo ya mishono mizuri sana ya guberi classics zinazokwenda na wakati. Hivyo tafadhali angalia. Vile vile kwa baadhi ya video zilizopita uta search hapo It is Hello Style na watakuletea list ya video mbalimbali zilizopita toka hapo mwanzo. Na utapata kuenjoy vitu vizuri, vitu bomba na classic kabisa. Utaweza kujionea mishono mbalimbali ya vitenge, vitambaa, design mbalimbali za kaftan, boubou, magauni mazuri ya skirts na blouse, magauni ya kisasa, magauni ya half na kadhalika. Vile vile Facebook utapata kama mishono mipya vitambaa, hilo ni group linalohusiana na mishono mizuri sana, design mpya na classics zinazokwenda kila siku. Pia TikTok ni at Yahoo, it is Hello4. Asante kwa kuwa nami, tukutane tena hapo baadaye. Bye. Bye.